tengo idea, más funciona un poco juego. ¡Quiendo! ¡Na muene muana! ¡Quiendo na muene muana! ¡Cuando ukiwa na shughuli ya ngoma! ¡Ya mwanao! ¡Ukawa na shughuli ya harusi! ¡Ya mwanao! ¡Ili tuleta kihendo! ¡Kihendo na muene muana! ¡Harusi! Na baba mwali. Shughuli hii ni mimi na Dr. Miradi ndio tuliokabidhiwa mzigo. Hakuna badala yake. Wengine ni washereheshaji. Hamwezi kuwatupia mzigo washereheshaji. Mkawalaumu washereheshaji wakati wenye shughuli tupo. Sisi wenye shughuli tumeifanya, na siku pale washereheshaji walipopata nafasi wakashiriki na sisi tuliwashukuru, na kazi yao kubwa wameifanya leo. Wazee hawa kwenye kuhitimisha wametusaidia kuhitimisha vizuri, na ndio maana wameifanya kazi yangu leo kuwa ndogo. Namshukuru sana Abedi Karume, Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Namshukuru kwa uongozi wake wa kampeni kwa upande wa Zanzibar. Mambo yanakwenda vizuri na tuna matumaini makubwa ya ushindi. Kama alivyosema Mzee Mkapa, ni kweli tumekubaliana mwafaka, lakini katika mwafaka ule chama cha kwanza kinatoa rais, cha pili kinatoa makamu. Sisi tunataka tutoe rais, wenzetu watoe makamu. Hatupiganii namba mbili, sisi tunapigana kwa namba moja. Na mimi naamini Dr. Shein atashinda, na akishinda atakuwa rais mzuri wa Zanzibar. Zanzibar itatulia, muungano utadumu, na kila kitu kitastawi katika nchi yetu. Mapinduzi! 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 Namshukuru sana Mzee Mseti, naye amehangaika sana kupiga debe, lakini naye kwa umri wake pia nilikuwa namwambia hapana, wewe mzee fanya kidogo, wenyewe tupo, vijana tupo. Namshukuru sana mzee wa kazi, katibu mkuu Yusuf Makamba, mzee wa kazi ameongoza vizuri shughuli zote za utendaji na utekelezaji wa kampeni na uendeshaji wa kampeni za uchaguzi. Ole mshaija kweli. Alituambia siku moja kwamba ama Januari, siku moja akamwambia ole mshaija kweli. Zilizoendesha shughuli hizi